Nikuombe uchukue sekundi chache kusubscribe DML Digital ili kuwa wa kwanza kupata ripoti zetu zote kali kila siku. Asante. Aliyewahi kuwa mwenyekiti wa taifa wa Chadema, Freeman Mbowe, amezua mjadala mpana wa kisiasa baada ya kutoa kauli nzito alipokuwa akihudhuria msiba, kauli ambayo imeenea kwa kasi katika mitandao ya kijamii. Akizungumza kwa utulivu lakini kwa maneno yenye uzito, Mbowe alipoulizwa kuhusu uongozi wa sasa wa Chadema unaoongozwa na mwenyekiti Tundu Lissu pamoja na makamu mwenyekiti John Heche, alijibu kwa sentensi fupi iliyoacha tafsiri nyingi: kila mtu ana uongozi wake. Kauli hiyo imechochea mitazamo tofauti miongoni mwa wanachama wa chama, wachambuzi wa siasa na watumiaji wa mitandao ya kijamii. Wengi wanajiuliza iwapo ilikuwa kauli ya kawaida tu au ujumbe uliobeba maana pana zaidi kisiasa. Kwa mujibu wa wachambuzi wa masuala ya siasa, maneno ya Mbowe yanaweza kutafsiriwa kama ishara ya kuheshimu mabadiliko ya uongozi ndani ya chama, yakionyesha kuwa kila kiongozi huja na mtindo wake, mikakati yake na falsafa yake ya kiuongozi. Wengine wanaiona kauli hiyo kama dalili ya ukomavu wa kisiasa, hasa ikizingatiwa kuwa Mbowe alikiongoza Chadema kwa miaka mingi na sasa anazungumza kama kiongozi mstaafu asiye chini ya shinikizo la madaraka. Baada ya kauli hiyo kusambaa mitandaoni, mijadala imezidi kuchacha. Wapo wanaomuunga mkono Mbowe wakisema amezungumza ukweli unaopaswa kusemwa, huku wengine wakihisi kauli hiyo imebeba ujumbe wa ndani kwa viongozi wa sasa wa chama. Baadhi ya wanachama wametafsiri kauli hiyo kama wito wa kuvumiliana na kuheshimiana ndani ya chama, ili hali wengine wanaiona kama onyo lisilo la moja kwa moja kuhusu mwelekeo wa uongozi wa sasa. Kauli ya Freeman Mbowe imethibitisha jambo moja muhimu katika siasa: si maneno pekee yanayozungumza, bali pia muda, mazingira na muktadha. Sentensi moja inaweza kuamsha mjadala wa kitaifa. Je, kauli ya Mbowe ni busara ya kiongozi mstaafu au ni ujumbe mzito uliobebwa kwa hekima ya kisiasa? Endelea kufuatilia makala zetu kwa taarifa moto na uchambuzi wa kina.